Shabana inaoshiriki ligi kuu ya kandanda humu nchini imemteua Sammy Pamzo Omollo kama kocha wao mpya. Na katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumatano asubuhi, Shabana ilionyesha imani yao katika utaalamu wa Omollo wakati timu hiyo inatatizika katika msimu. Omollo ambaye anachukua nafasi ya Sammy Okoth anachukua kibarua hicho wakati Tore Bobe ananing'inia tu katika nafasi ya 17 kwenye jedwali la ligi, pointi moja mbele ya Nzoia wanaoshika mkia.